Serikali ikifanya juhudi za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona, wafanyabiashara wadogo wadogo wanalalamikia kufungwa kwa biashara zao katika barabara kadhaa mjini Nyeri na wanataka marufuku waliowekewa iwekwe kwa kila mmoja. Mwanahabari wetu Martin Munene anaangazia kwa kina swala hilo kutoka Nyeri. Ama asante sana Mwanana, bila shaka kama unavyosema wanabiashara katika kaunti hii ya Nyeri, ama baadhi ya wanabiashara hapo wanalalamika wakisema kwamba wao wanaona ni kama wanathulumiwa, manake wanasema wao wameambiwa waache kazi ama wafunge biashara zao, ilhali wenzao ambao wako na maduka na wanafanya biashara kwingine wanaendelea na biashara zao ama shughuli zao za kila siku. Na tuweze tu kwa kifupi tuweze kusikia baadhi ya maoni ya wanabiashara hawa. Sisi tumeadhirika, kwanza mimi nimeadhirika kwa sababu kuna biashara zinafunguliwa na zile zingine hazifunguliwi. Kwanza sisi ni watu wa vibada, tunalipia license kama vile hawa watu wa maduka wanalipia. Sasa display yetu sisi tunafungua kazi, tunahusia customer moja, tumeshindwa tutakula wapi. Hata tunaomba rais atangaze watu warudi kazi, kwa sababu kila mtu anahangaika, hakuna mahali ya kwenda kazi. Ukienda unashikwa na polisi, hakuna pahali utapelekea watoto wako chakula. Sasa tunashindwa tufanye nini? Hata serikali yenyewe iingilie kati ama itoe pesa mahali itatoa, itupatie pesa ili tuweze kukaa nyumbani bila kudhulumiwa. Zikiweza kuendelea kama wengine, kwa sababu sisi bado ni taxpayer na tutaki kuwa discriminated, kwa sababu hapa tunaona discrimination inaendelea. Unapoangalia wengine wanatengwa, wengine sasa hii ni wiki ya pili hatujapata direction yoyote, hatujapatiwa mwelekeo wowote kuhusiana na kazi zetu. Wanabiashara ama maoni ya wanabiashara wakisema kwamba hata kama serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba virusi vya korona havitaenea, wanasema kwamba wao wanaona wanaumia, manake hawakuwa wamejipanga, hawakuwa wameambiwa watafunga kazi, hivyo basi wanasema wakienda nyumbani ama wakisalia nyumbani basi nakuwa hawana la kupatia watoto kama chakula, hawana la kufanya. Hivyo basi wanasema kama ni mikakati, basi ni vizuri mikakati hiyo iweze kuguza kila moja, si baadhi tu ya watu na wengine wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Manake wanasema wao wanaona wanaumia, na wanasema kwamba wakitoka ama wakipatikana wakijaribu kufanya biashara hii wanakamatwa na maafisa usalama. Hivyo basi wanaomba tu serikali iweze kuangalia jinsi wao wataweza kushughulikiwa. Na pia wanasema ni sawa kama watabaki nyumbani, hakuna shida. Kama basi ni lazima wasalie nyumbani, basi serikali itafute mbinu ya kuhakikisha kwamba wao wana kitu ya kukula na wana kitu ambacho wanaweza wapatia watu wa jamii zao. Kutoka kwangu na rejesha kwako studio nikiwa kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.